Yo, naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Kama kawaida kipindi changu Real Life Interview. Before niendele, una make sure ume subscribe, ume share, ume like kwenye fanpage zetu. Yemradi uwe mtu wa kwanza kupata video zetu ambazo zinaachiliwa kwenye Upendo Records Media. Behind of the camera niko na Oscar DTZ. So leo sina mengi sana, wala sina, yani sina maneno. Ukiona mimi leo niko hapa, leo nimewatia ambao mnyamwezi fulani ambao anatoka pale Dar es Salaam, unaona? Sasa nataka tuongee mawili matatu. Atajieleza kwa majina anaitwa nani. Oh, mwanangu mambo vipi? Bana poa inakwaje? Niko poa sana, yani hata kukuliko, yani ni kama naona hivyo tu. Yo, naongea na nani kwanza? Ya hapo naongea na MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Right now ndio. Yes. Wa Kenya? Yani kwa Kenya hapa yani. Oh, sharp sana mwanangu. Leo umenikumbuka eh? Ya, leo nikaona kidogo tupige story mbili tatu tuweze kutujuliane hali. Nimepandisha mawimbi kutoka Kenya mpaka Tanzania. Hongera sana DJ. Yaani hapo mvuto wa wewe. Uko serious kaka. Eh, mvuto wa wewe unakuwa uko serious tu kama mimi hivyo. Yeah, mko serious, big up sana, shout out sana wanangu. Najua mnamsupport Mo Dazen na kuna mashabiki wa Mo Dazen pande hizo. Hongereni sana. Asante sana. So kama unavyosikia hapa naongea na Mo Dazen, sijui kutoka wapi. Hebu waambie. Wewe na kwamba mimi bana kwa sasa niko pande fulani wanapaita Dar es Salaam, lakini siwezi kusema nimeenda Dar es Salaam ni kubwa. Ila wana watambue Mo Dazen anapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Okay. So kama sawa, kama unasikia hapa nakwambia kwamba ni Mo Dazen anatokea pale ndani ya Dar es Salaam, unaona? Aha. So kwa wale ambao wanajua wanafuatilia, make sure umeanza ku like, ku share, uanze kutoa comment pale kwanza Mo Dazen ambao anaongea. Mo Dazen, ningependa kuweza kuambia ma watu ambao wanatusikiliza, unaimba kategori gani kwenye rap? Yo, mimi ni msanii ambaye naiwakilisha sana Tanga, yani kumaanisha Tanga ni msanii wa Kizigua. Ndio. Kwa niwakilisha, naweza kusema naiwakilisha Tanzania nzima, lakini sana sana na bengi sana na wanangu wa Tanga. Sababu kule ndo kuna mashabiki wengi ambao sewei mara kwanza nilikuwa naimba nyimbo za Kiuga, muona bwana, lakini pia nachanganya na nyimbo tofauti right now kwamba sasa hivi letu la muziki limekuwa sana. Ndio, ndio. Watu wanakuwa wanaimba sana singeli, wanaimba sana mapiano. Ndio. Kwa hiyo tunapata upepo wa muziki jinsi unavyoenda na upepo wa soko la muziki. Unaona bwana, kwa sababu muziki sasa hivi ni biashara. Kama ana benki kila sehemu. Mo Dazen, kama Mo Dazen anaimba muziki wa aina yoyote ile, ikimaanisha bongo flavor. Piano na singeli, lakini kwa sasa muziki wetu ambao una hang sana ni singeli na mapiano kubongo. Okay. So Mo Dazen, by the way, ni mtu ambao kuna umekuwa na brand nyingine ngori sana, brand nyingine kubwa sana hapo ndani ya Dar es Salaam, ni kuna lebo ambao umejenga sasa ya Mo Dazen. So tungependa kujua ni wasanii wangapi ambao wenye umesign ndani katika lebo lako. Kwanza nani kakwambieni kama Mo Dazen ana record label? Sinajua wana reporter zima tunachunguza bana. Tunachambua sana wanangu da. Zaa nikasema kidogo leo lazima tuweke wazi, utuambie ni wasanii wangapi ambao umesign ndani. Ya, kwanza kitu ambacho unataka kuambia mashabiki wanaonisikiliza sasa hivi, nikisema kwamba muziki ni biashara, kama Mo Dazen ni msanii ambaye anajitafuta, na pia kuna wana ambao wanamsupport, naweza kusema kuna wana wanamsupport na kuna wana wanamsikiliza, unajua eh? Yes, yes. Kwa maana hiyo nimeona nikitafuta kidogo nilichokuwa nacho, nimeona kuna wana nao wanataabika, wana kipaji, inawezekana wengine wana kipaji zaidi ya Mo Dazen. Yes. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimekianzisha kama studio. Mimi nina studio yangu kubwa inaitwa Daz Records. Sasa ile studio inatakiwa ifike mahali itambulike nayo, unajua eh? Ndio. Kwa hiyo dakika za mwisho ile studio ili iweze kufika mbali, lazima tupate watu wenye talent. Nikisema talent, watu ambao wanajua kitu, watu wanajua ambao wanajua kuimba, watu ambao wenye vipaji vikubwa. Yes. Kwa maana hiyo nikaanzisha record label yangu. Hiyo record label, yeah, inaitwa Dazen Brand Music. Tayari nimeshamtambulisha dogo mmoja anaitwa Nowboy. Lakini pia nilikuwa na
wasanii. So baadhi ya wasanii nikimaanisha wasanii, kuna wengine nilikuwa nao, lakini mziki bana unataka heshima. Yes. Kama una heshima uweze kupote. So the way kama we MC Khalifa hapo Upendo Record, unajua ni jinsi gani watu unawaheshimu na ni jinsi gani unavyoishi na watu hapo. Kwa maana mpaka leo unampigia simu Modazen kutoka Tanzania. Yes. Ni kitu ambacho unajua kabisa imeaminika hapa ofisini. Kwa hiyo kuna wana ambao wengine hapa Dazen Brand wamezingua, nimewapiga chini. Kwa sasa nimebaki na wasanii wawili tu, mmoja anaitwa Now Boy. Yes. Na mwingine anaitwa Azar. Okay. So kama unavyosikia hapa, anavyosema hapa Mo Dazen ana brand kubwa sana, mkipenda studio ndani ya Dar es Salaam. Mwisho wanangu wa Dar es Salaam pale umeanza kuingia ingia kwanza, wale ambao wana vipaji. Afu hujawaambia kwanza vipi kurekodi, ni pesa ngapi, shilingi ngapi? Yeah, kwa Daz Records kwa sababu ina support talent ya wasanii wachanga. Unajua mziki mwanangu, kuna watu ambao hawana kitu kabisa. Na studio kuna watu wanarekodi kwa mapesa nyingi sana, hawana uwezo, lakini mtu ana kipaji. Yeah. Kwa maana hiyo Daz Records Brand Music ni studio ambayo ina support wana. Mm. Studio ni brand ambayo ina support wale watu walioko hali ya chini. Kwa maana hiyo the way sijajoko Kenya pesa nitakohitaji unaweza ukaitafsiri shilingi ngapi, lakini kwa huko Tanzania kuaga mimi na record kwa shilingi 1050 tu. Shilingi 1050 unakuwa una record Daz Records. Mm. Unapata hit nzuri, mix nzuri, unapata kitu kikubwa kutoka Dazen Brand Music, kutoka Daz Records. Sasa sijajua huko kwenu Kenya shilingi 1050 za kitanzania mnachange vipi, lakini huko Tanzania sisi shilingi 1050 ni sio, naweza kusema ni kwa dola ni almost ni dola kama 30 hivi, kitu kama hicho, kama ukichange kila kitu kama dola 30 hapo inakuja kama 3000 na ngapi huko, si kama 3500. Yeah. Sasa hebu angalia ni support gani ambao naitoa kwa wana ambao wenye talent, kwa wana ambao wenye vipaji. Alafu ukiangalia watu wako wanaoimba vizuri wenye talent kubwa ni wasanii wa mtaani. Mtaani ndio kuna vipaji, ukiachana na watu ambao tayari wameshafika level kubwa, lakini mtaani mzee wangu ndio watu wenye talent, afao ndio maskini ambao ndio nimeamua kudili nao mimi sasa. Hapo sawa. Alafu kingine Mo Dazen, wewe tunajua kwamba wewe, yeah, we ni mtu ni mzigua, si hivyo? Umegusa papuri. Ah, lazima. Leo tunaweka wazi, si hivyo? Leo tunaweka wazi. Sio, tunajua wewe ni mzigua, sio? Sawa. Mzigua bantu original kabisa. Alafu kuna vikundi mbili ambazo zilitokea, ni kama unazielewa, kuna Gosha All Star na kuna Zigua Sci-Fi. Alafu sijakuona mzee baba. Imekuaje? Bro, ni kwambie kitu kimoja kwanza, kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Yeah. Kwanza wasanii wote hawa Zigua ambao wanakuaga na ngoma zao ambazo si wanajiita Cypher, si wanajiita Gosha, you know, sijui unanielewa vizuri. Na kuelewa sana. Au bro, uweze kufananisha na level zangu. Mimi ya saivi na saivi natakuwa ni deal na watu wakubwa ambao najua wanaingiza pesa. Mm. Au wote wanaimba tunapata simu 10 hawaingizi. Mm. Si unanielewa vizuri? Naelewa. Asikudanganye. Mm. Asikudanganye mtu. Mm. Mziki ni biashara. Sasa kama mziki ni biashara, itafika hatua. Mm. Kama hao Cypher si na Gosha. Mm. Wanakuwa kama vile wanachana kama taarabu. Mimi nasikilizaga nyimbo zao wazee wewe, siwezi kusema Mo Dazen. Ngoja Mo Dazen. Tufanya hivi. Yeah. Hebu waniambie msanii katika wasanii watatu peke yake ama wale ambao unakubali ndani ya Wazigua. Bro, mimi simkubali mtu yoyote. Mimi namkubali Mo Dazen bana. Nakubali Mo Dazen tu. Sababu gani? Mm. Ndio utaniuliza kwa nini nimeongea hivyo. Yeah, ndio hiyo sasa hiyo. Mimi mwenyewe hakuna mtu ambaye anirespect katika game langu naofanya. Hilo Gosha sio akina Saifa. Mm. Labda kidogo sababu kila mtu anajiona ameshafika. Mm-hmm. Kila mtu anajiona ana talent. Lakini sasa mimi ukiniambia katika wasanii wa Kizigua anaojikubali, naweza nikajikubali mwenyewe Mo Dazen. Kwa nini nasema hivyo? Najua utajiuliza kwa nini unajikubali mwenyewe. Kwa sababu hapa yani ajiona bado tu. Misielewi bado hapa. Weka kwenye fulao nikafanya kazi nao. Ndio. Kwa maana anikubali kwa nini bado? Kweli. Mimi msanii wa kwanza msanii wa kwanza namkubali Mo Dazen. Mm. Kwa sababu ndo msanii ambaye anapambana
na anajua atafika wapi, na anajua modazin huyu huyu anasaidia wangapi. Kuna watu, kuna wana ambao watoto wakizigua wanaimba imba, wanaimba matusi, wanaimba siwi nini. Hiyo kweli mtu unaweza kumkubali mtu anaimba matusi, wakati tasnia hii sasa hivi ni biashara. Biashara ukimfikishia mtu kwa mfano kama MC, nimekuletea mzigo usapoti, kama unaweza kusapoti matusi? Hapana, mimi naruka mimi. Yaani kwa mfano nimetengeneza nyimbo kubwa afu ina matusi, afu wale wale mashabiki ambao wanatakiwa wanipokee ndo na watukana au ndo kabila yake. Wewe unaweza ukachukua mzigo kaweka kwenye ofisi yako kaipiga nyimbo kama hiyo? Hapana, mimi naruka mimi. Utajiri huu mweza kusha ukata, utajiri wana wakuto wana kafara. Utajiri huu mweza kusha ukata, utajiri wana wakuto wana kafara. Kila babe nango, yeah. Mi mweza kwa utajiri sihitaji jema, mana naona utaniletea masara. Nimeridhia na hali ya kimombo, nimekonda mwili mpaka akili kituko. Kweli mjini bila michongo mizongo, walona wili wengi wao waongo. Na ujipange kuja bongo ukujipange, ukikurupuka utapotea kizembe. Na ujipange Dar es Salaam ujipange, ukikurupuka utapotea kizembe. Wapo macholi choli waendesha matololi, ndole mifukoni wapenya madirishani. Mipango mjini, mipango mipango Dar es Salaam mipango. Wani wangu tufurahi, njoni tucheze. Kila mmoja anajidai, njoni tucheze. Wani wangu tufurahi, njoni tucheze. Kila mmoja anajidai, njoni tucheze. Jero ni jero jero, jero ni jero jero. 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 Kamona kunywa, kamona lewa. Kamona kunywa, kamona lewa. Kamona kunywa, kamona lewa. Kamona kunywa, kamona lewa. Mama Sula yupo kavaa kijola leo. Moda zeni yupo anapiga bakola leo. Amulapa yupo analiza vingola leo. Timu we utupo tunawasolola leo. Choste tibira na tibine ni jero. Ipate kodigala zidula international. Ya sasa wasanii wa hawa kizingua hawa kuanemba nyimbo za taarabu za ku, yani za kubishana bishana nini, kwa muziki uweze kufika popote. Sasa huo muziki ni muziki wa kishamba. Mimi siwezi kukubali mtu anatukana matusi mzee. Nakubali mzee. Na sina najua kabisa wananis, kuna watu wanaweza kukusupport lakini wasijionyeshe. Na kuna mtu mwingine anaweza kuona ujamaa mbona kafika hatua wazigua wana mambo ya ugele fulani hivi. Yaani mambo ya kumbania. Ndio maana afiki pale wanapopataka. Watu wanabaniana sana. Wanaamini sana shirki, wanaamini sio nini. Unajua eh? Kwa hiyo ile haiwezi kutufikisha sisi. Naiwakilisha labda wazigua. Mimi nikitoka sasa hivi naimba Damo Dozen bana mzigua kwanza ambaye anaimba na utakuwa ni support nifike mbali. Sasa kama unanidharau inakuwaje sasa? Inakuwa shida sana. So Mo Dozen yani, twende
kumalizia MC aha MC yeah na mimi na mako unaenda na muda lakini nisikilize kuna kitu ambacho point ambayo ninataka kuongea ya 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 hao hao Cypher hao hao Cypher hao sijui wana mtu wao na shine eh ndio aha sao mtu yuko razi akarekodi nyimbo shilingi 100,000 na 200,000 kipindi hicho kuna msanii wao ambaye ni Modazi na ambaye aliwakilisha kabia anaweza akarekodia shilingi 1,000 lakini mtu anakuona boda akarekodi kwa mtu ambaye hamfahamu wala hafahamiani akatoa 100,000 anajua kileta ile hela kwake atafaidi ndio maana nakwambia wasanii wa Kizigua ni washamba. Leo menibamba. Leo maongea ya leo menibamba sana mzee baba. So ili tuende kumalizia. So kama naongea snitch. Wanaimba vizuri. Wanaimba nyimbo za matusi, wanaimba nyimbo sio za ajabu ajabu. Siwezi kukusupport mimi kama unaimba Kizigua ya matusi, ndakusupport nini? Ndio. Kuna nyimbo yao moja ilitoka ya Cypher nilijaribu kuitumiaga wasema Modaz naomba tu support. Nikajaribu kwa support nikapeleka media tofauti. Nilipeleka Wasafi, nilipeleka Abudi TV, nilipeleka Star TV. Nilikuwa najaribu kwa support lakini dakika za mwisho nikaona analetea uswahili ni kwa cancel. Hapo sasa yani wewe upendi uswahili yani. Ah mimi sipendi uswahili mzee. Mimi sipendi uswahili wote mzee. Kwa hiyo iko hivyo mwanangu. Sisi maana sisi Dazen Brand Music kama unatusupport kama Upendo Record wanatusupport na support kwa kila jambo linalotokea. Usiwaze mwanangu, mimi niko kwa kila yani kwa kila jambo lolote yani inatokea yani ukinistua mimi tunastuana tu au sio? Ya kikubwa zaidi tu wana waende wakasubscribe YouTube channel yangu wakaandike Mo Dazen. Bado. Chao, ili tuende kumalizia sasa. Niambie kwanza ni collabo gani ambao umefanya na wasanii wakubwa wa TZ? Wenye unakubali wewe? Bro mimi nimefanya na wasanii wakubwa sana. Nikundo wana kuzungumzia Modaz na ameshafikia shafika watu wakubwa. Bro mimi nimefanya na wasanii wakubwa bro. Bro mimi sio mtoto mdogo bro. Mimi mtu mzito. Mimi nimefanya collab na hebu hisabu hizo collab ambazo nimefanya. Mimi nimefanya collab na mwanangu wa Shaelewa. Amorapa sio? Fanya collab na Amorapa. Nimefanya collab na Kingwendu. Nimefanya collab na Elo Kibera DBS ya Moto Band. Toka ya Moto Band pale, Ngoma inaitwa Nitampataje. Waende wakaipakue ipo. Kio yake bado niko kwenye utaratibu wa kushuti. Nimefanya ngoma na dada mmoja anaitwa Ambaruti kama unamfahamu. Ambaruti tunamuelewa. Ya dada mmoja anaitwa Ambaruti. Nimefanya nyimbo. Nisikilize kwa makini, nimefanya nyimbo na mwalimu wa Temba. Temba kama unamjua. Temba kutoka TMK. Ya, sasa utanifananisha vipi na watoto wadogo mzee? Ewa, hata mimi ndo nilikuwa nashangaa sasa kufanisha watoto wadogo hivyo. Nimefanya nyimbo na mdogo wangu. Kumona, nimefanya nyimbo na mdogo wangu mmoja hivi haya, ni single hita sana kwa SK de mwe wenyewe anapenda kumuita. Noma, mbona kolabo mingi sana Modaz? Kolabo nyingi sana, yani hizo kolabo ni nyingi sana. Alafu leo hii wewe from nowhere tumenikuta kwenye game unataka kuanza kubishana na Modaz. Naona kama utakuwa unataka kupandisha tu cheo, nikazamsho mimi nishuke. Sasa hizo habari mimi huaga sifanyagi kwa wadogo zangu hapa. Okay. Nafurahi sana kusikia hivyo. Hebu ya tuende kumalizia kipindi chetu cha real life interview. Nilikuwa na Modaz. Modaz, waambie wanakupataje pale kingia ndani ya YouTube, TikTok, pale Instagram, IG pote. Bro mi TikTok sikai mzee. Yeah? Inakuaje tena? TikTok kule mtambara sikai kule. Hataki kujirekodi mzee. Bro mimi nakaa kwenye account kubwa. Mimi nakaa YouTube channel yangu. YouTube natumia jina la Mo. Acha nafasi unaandika Dazen. Alafu mbele weke I, unaweka Dazen tu. Dazen. So wanakusikiliza, tuendelee. Yeah, so Dazen. Kuna wengine wanaandika Dazen. Unaandika Mo, unaacha nafasi unaandika Dazen. Dazen. Ehe, ya pili unaenda kwenye Instagram yangu. Mo Dazen official. Hiyo ni Instagram kama unamusikia.
Yeah, kwenye Instagram. Sasa basi, kama kone, kusama whole dozen, kwenye YouTube ukiandika whole dozen, zinakuja ngoma nyingi sana. Kama ukienda kuingia kwenye ngoma zile, utazikuta ngoma zangu nyingi, shughuli zangu nyingi nilizofanya. Yeah. Kwa pale ukifika wewe, una subscribe pale, una like, una comment. Kabisa. Na namba zangu za simu zingine kama ni ushauri utakuwa nitafuta mle. Alafu kuna account nyingine pia, hii ni account mpya jamani. Kama mnanisikia naomba muende mkasupport kwa sababu hiyo ndio kwa sababu ni kwa ajili ya wasanii wangu au Dazen Brand Music. Hiyo account inaitwa Daz Record. Daz Record. Ya, waende pale, wasubscribe, wakalike, comment kwa sababu ni account mpya, hiyo ni kwa ajili ya wasanii wangu ambao wanaanza kutupukia kwa sababu hatuwezi tukachanganya mada. Ngoma ya msanii unaingiza kwenye account yako na kwa ilete maana ile. Okay. So tukana kipindi chetu cha Real Life Interview ni kwa na Mo Dazen, rais wa Kuyumba, au sio? Oya, Mo Dazen, rais wa Kuyumba, CEO wa Dazen Brand Music. Asante sana mzee. Lakini mambo mengine huko. Fresh, asante, asante. Asante, wasalimie huko Kenya mwanangu. Pia, pia shukran huko, wasalimia watu wazee wa kule Dar es Salaam. Rekodi upendo nini sijui, wasalimie wote wanaonikubali wote. Mwambie Mo Dazen West wa Khalifa hapa anakubali sana asilimia. Eh bana, mimi asante. Kuna safari nitakuja au nyie ndio mtakuwa mwanzishe jambo mnialike ndio nikinukishe kule wa Mo Dazen West wa Kunyumba Live ili watu wajue kabisa ni kitu gani tunakifanya sisi. Wagwan, thanks sana. Oh, asante sana, wasalimie. Poa. Umesikia? Yeah. So nilikuwa na rais wa Kunyumba kutoka ndani ya Dar es Salaam. Wanangu, kama umejisikia ndani hapo na mwisho umecomment wasanii. Ilisemekana ndani kuna vikundi mbili zimesemekana, mimi sijui. Sasa una make sure kama umefuatilia hapa ndani na ume like, ume share, ume subscribe kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asanteni, naitwa Khalifa Promote, ukipenda MC Khalifa, afu behind of the camera niko na Oscar DTZ. Ukikosea sana nite General, tunapatana kwenye kipindi kinachofuata.